Washukiwa watano waliokamatwa kufuatia kifo cha mwanafunzi wa gredi ya nane katika shule ya msingi ya Joy Gardens Academy, eneo la Umoja, watasalia korokoroni kwa siku moja zaidi baada ya kufikishwa katika mahakama ya Makadara. Mkurugenzi wa shule hiyo Jane Waithera Kimani, James Keshimo, Caroline Madheka, Anthony Kimani na Vanis Bosire walifikishwa mahakamani baada ya kukamatwa Jumamosi kufuatia kisa hicho kilichotokea shuleni. Watano hao hata hivyo hawakufunguliwa mashtaka baada ya upande wa mashtaka kuomba kuwazuiliwa kwa siku 21 zaidi. Awali polisi walikuwa wakichunguza ripoti kuwa Wesley Njiru alijitia kitanzi, ila sasa polisi wanachunguza uwezekano wa mauaji. Haya yamejiri huku wazazi wa shule hiyo wakitaka majibu ya tukio hilo. Management imerespond na polisi pia wamerespond na Minister of Education officers wamerespond, na tumeagree ya kwamba ndio kwa sasa ni tukio la ajali. Mpaka polisi wamalize uchunguzi wao ndio waweze kutupea ripoti kamili kwamba ni nini ilifanyika.